Iko sawa? Baruki. Baruki. Sasa nataka nikisema 1 2 3 na Baruki na kila mtu anasema tu. Nenda gesti ya channel. Kila mtu amesikia. Baruki sawa? Kani kama 1 2 3 na kama Baruki sawa? Haya 1 2 3. Baruki. Right. Asante ni. Haya. Bado kuna kile moja. Tukakampigia nduru ya Yesu. Mtende wino sako. Sawa? Ndio. Alafu ya mwisho. Baruki. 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 Ba